kwa mazishi, na mazishi haya yalitokana na matinga ambayo yalifanya kazi jana. Mzee wetu aliweza kupata mshtuko baada ya kuona matinga yanaangusha minazi pamoja na miembe. Kwa hiyo ninaomba serikali kama ina uwezo wa kutusaidia, iweze kutusaidia. Kwa sababu haya ni maonevu makubwa sana, kwa sababu mtu ukitoka mpaka ukija nyumbani ukute mzee wako ameaga dunia, hiyo itakuwa ni maonevu makubwa sana. Tumekuja hapa Kanana zaidi ya miaka 30 hapa Kanana. Lakini mpaka kufikia jana tunaona matingatinga yamevunja bila sababu. Babangu alikuwa niko sawa tu. Ile kufika mda ya 7:00 alipoingia matinga, alikala naye lunch. Baada ya hapo bila kama saa 10:10 hivi, matinga alikuwa anangushelea mwembe pale nyuma. Siku ile mshtua ndo kashtuka, ndo kapata hizo shida. Matinga yalivyoingia, babangu pata na mshtuko, akafa. Akatwaga dunia. Utoto kama serikali kama inaingilia kati, ingilia kati swali hili la kuvunja minazi ya watu. Kwa sababu tukio hilo mwasi hapa Kiranze nzima minazi yote imekatwa. Na hakuna msaidizi yoyote. Kwa msaidizi ya serikali na sisi wananchi. Alituachia minazi mitano, sasa hivi wamekuja kunung'onelea tena yote minazi. Sasa tasije tufanye nini sisi jamani? Kama pengine waweza kupata msaada basi ukaje ukatukusaye kwenda ukatumaga kwa barabarani. Kutoka huo mwenye miwa ambao hamna faida yoyote. Tumepandiwa miwa paka hapa nyumbani hatuna pa kutoka. Twaomba serikali kuu atuone kama raia na sisi. Kwa nini hatuna utetezi? Twendepi sisi? Kama ananchi wa Kenya hino twendepi? Wazee wetu wanakufa vibaya sana kulingana wakiona ile hali zile gharama ambazo wamepitia na hata kitu wamelipia, alafu wanaona minazi yao inaanguka. Mtu anapandwa na stroke anaanguka na kufa. Kwa hivyo naomba serikali urgent sana, hii kitu ni serious. Waje watuonyeshe pale mahali tutaenda ili tuweze kuachilia hawa sasa waendelee nao na shughuli zao.